السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون، الذي ليس لصفته حد محدود، والذي لا يناله غوص الفطن ولا يدركه بعد الهمم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا المصطفى الأمجد المحمود الأحمد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وقال في مودتهم: بسم الله الرحمن الرحيم، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. يقول مولانا أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام في خطبته المشهورة يصف فيها المتقين، يقول: أما بعد، فإن الله سبحانه وتعالى خلق الخلق حين خلقهم غنيا عن طاعتهم، آمنا من معصيتهم، لأنه لا تضره معصية من عصاه ولا تنفعه طاعة من أطاعه، فقسم بينهم معيشتهم ووضعهم من الدنيا مواضعهم. Ndugu zangu wapendwa wasikilizaji na watazamaji, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tunazungumzia moja ya khutba alizozitoa imamu wetu wa kwanza na khalifa wa mtume wa kwanza aliyeteuliwa na Mwenyezi Mungu akatangazwa na mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Ali ibn Abi Talib alayhi salam, khutba ambayo anawasifu ndani yake wacha Mungu. Na tumeamua kuizungumzia hotuba hii kutokana na kwamba tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa siyam, mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أني مليوامين مفردشي وكفونغا ملازميش وكفونغا كما في الأنبافيو ولفلازميش وليوكوا قبلين لعلكم تتقون، ili muwe wacha Mungu. Kwa hivyo lengo la saum kwa mujibu wa maneno hayo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuwafikisha watu katika ucha Mungu. Lakini ni zipi sifa za wacha Mungu? Ni kina nani wacha Mungu? Ni mambo gani ambayo tukiaona kwa watu fulani tutawahesabu kuwa ni miongoni mwa wacha Mungu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alipotufaradhishia kufunga na akatuambia kwamba lengo lake ni tuwe wacha Mungu,
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam na kupitia al-Imam Ali ibn Abi Talib alayhi salam ndio wanayetufahamisha kwamba ni nini ucha Mungu na kina nani wacha Mungu na ni zipi sifa zao. Kabla tujiangalia sifa za wacha Mungu, tunaelezwa katika riwayat maana ya ucha Mungu. Na mmoja wa maimamu wetu salawatullahi wa salamuhu alayhim ajma'in anasema attaqwa huwa an yajidaka Allahu haythu amaraka wa an yafqidaka haythu nahaka. Ucha Mungu ni Mwenyezi Mungu kukupata maeneo anayekutaka upatikane na kukukosa maeneo anayotaka ukosekane. Maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka upatikane ni kama vile kusali, kama vile kufunga, kama vile kutekeleza mambo yote ya wajibu na kuachana na mambo ya haramu, kuwa msema kweli na kutokuwa muongo, kuwa muaminifu na kutokuwa haini, kutokuwa msengenyaji, kuwapenda watu na kutoa bugudhi na mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu anatutaka tupatikane katika mambo yote yanayoitwa kuwa ni mambo mazuri ambayo hata akili zetu na maumbile yetu ya asili yanayaona kwamba ni mambo mazuri, na kukosekana katika mambo mabaya ambayo yanapingana na akili iliyosalimika na maumbile yaliyosalimika. Kwa hivyo ucha Mungu ni kupatikana maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka upatikane na kukosekana maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka ukosekane. Hiyo ni maana ya ucha Mungu kama ilivyoelezewa katika riwayat. Tukija katika hutuba ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam ambayo ndani yake yanazungumzia sifa za wacha Mungu na tabia zao, ili na sisi tuweze kujitahidi kujipamba na sifa hizo na hatimaye tuwe miongoni mwa wacha Mungu kwa kupitia ibada kama ya siyam, ibada ya funga ambayo ndiyo tunayoiendea kabla ya siku, baada ya siku chache ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ruwiya anna sahabiyan li amiril mu'minina alayhi salam yuqalu lahu Hammamun kana rajulan abidan faqal. Imepokelewa kwamba kulikuwa na swahaba, kulikuwa na mwanafunzi mtukufu wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam akiitwa Hammamun, na kwamba yeye alikuwa ni mtu mcha Mungu. Siku moja akamuuliza Amirul Mu'minin, akamwambia ya Amirul Mu'minin, ewe kiongozi wa waumini, sifli almuttaqina hatta kaanni anzur ilayhim, naomba unipe wasifu wa wacha Mungu mpaka niwe kama vile ninawatizama. Fatathaqala alayhi salamu an jawabihi thumma qala, Amirul Mu'minin alayhi salam akawa mzito kumjibu, lakini akamwambia ya Hammam, ewe Hammam, ittaqillaha wa ahsin fa inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Ewe Hammam, kama unataka kufahamu wasifu wa cha Mungu, basi mche Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba patikana katika maeneo ambayo Mwenyezi Mungu anakutaka upatikane, na ujiepushe na maeneo ambayo Mwenyezi Mungu hakutaki uwe katika maeneo hayo. Wa ahsin, ikishafanya wema
tenda wema, kwa sababu inna Allaha ma'a alladhina takhaw, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wacha Mungu, walladhina hum muhsinun, na yuko na wale wenye kutenda wema. Falam yaqna Hammamun bihadha alqaul, Hammam aliyemuuliza Amirul Mu'minina ampe wasifu wa wacha Mungu akawa hajakinai kwa kauli hii fupi aliyoitoa Amirul Mu'minin. Hatta azama alayhi, akamsisitiza Amirul Mu'minin amuelezee zaidi, amfafanulie zaidi wasifu wa wacha Mungu. Fahamida Allah wa athna alayhi wa salla ala an-nabi sallallahu alayhi wa alihi thumma qala. Kwa hivyo baada ya kumsisitizia Amirul Mu'minin, Amirul Mu'minin akamshukuru Mwenyezi Mungu na akamsifu Mwenyezi Mungu na akamsalia, akamtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam pamoja na ahlu baiti wake. Thumma qala, kisha akasema, amma ba'd, fa inna Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa al-khalqa hina khalaqahum ghaniyan an ta'atihim aminan min ma'asiyatihim li'annahu la tadurruhu ma'asiyatun man asah wa la tanfa'uhu ta'atun man ata'ah faqasama baynahum ma'ishatahum wa wada'ahum min ad-dunya mawadhi'ahum. Akasema, amma ba'd, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba viumbe pindi alipoviumba hali ya kuwa ni mwenye kujitosheleza, hahitaji chochote kutoka kwa viumbe hivyo. Mwenyezi Mungu kaumba mbingu, akaumba ardhi na vilivyomo mbinguni na ardhini, tukiwemo sisi wanadamu, si kwamba anahitaji chochote kutoka kwetu, si kwamba ana haja na sisi. Ghaniyan an ta'atihim, hali ya kuwa ni aliyejitosheleza, tumtii tusimtii hatutomnufaisha wala hatutomdhuru chochote. Aminan mimma asiyatihim, tukimuasi hatumdhuru wala tukimtii hatumnufaishi. Li'annahu la tadurruhu ma'asiyatun man asa wa la tanfa'uhu ta'atun man ata'a, kwa sababu hadhuriki na maasiya yetu wala hanufaiki na kutii kwetu. Faqasama bainahum maishatahum, kwa hivyo baada ya kuumba viumbe na kutuumba na sisi akatugawanya, akatugawanyia maisha yetu, akatukadiria mambo yetu, akatupangia mambo yetu namna ya tutakavyoishi sisi viumbe. Wanadamu akawapangia utaratibu wao, wanyama wengine akawapangia utaratibu wao, mimea akaipangia utaratibu wake, pamoja na viumbe vingine akaviweka katika utaratibu wake. Na hiyo ni moja ya mambo yenye kuonesha uadilifu wa Mwenyezi Mungu na hekima aliyokuwa nayo, kwa maana ya kuweka kila jambo mahala pake na kumpa kila mwenye haki haki yake anayostahili. Lakini kwa wanadamu, wawadhaahum min ad-dunya mawadhi'ahum, akaweka wanadamu hapa duniani na kila mmoja akamweka mahala pake, lakini na vitu vingine vilivyoumbwa hapa duniani navyo vile vile akaviweka mahala pake. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar, si jua ambalo linaingilia utaratibu wa mwezi wala si mwezi ambao unaingilia utaratibu wa jua. Wa kullun fi falakin yasbahun, na kila kilichoko katika anga kiko mahala pake, kinaelea katika sehemu yake, katika eneo lake. Hata sisi wanadamu alipotuweka katika sayari ya dunia, ametuweka katika sayari muafaka inayoendana na mahitaji yetu ya pumzi na chakula na hali ya hewa na vitu kama hivyo. Na kama angetuweka kwenye sayari nyingine, ima tungeshindwa kuishi kutokana na joto jingi, au tungeshindwa kuishi kutokana na baridi nyingi, au kukosa mwangaza unayetosha na vitu kama hivyo, au kukosa nguvu ya mvutano
gravitational force na vitu kama hivyo, ambavyo vitu hivyo vyote vinapatikana katika sayari ya dunia. Kwa hiyo ikawa ametuweka mahala muafaka kuna kuendana na sisi. Kisha anaendelea Amirul Mu'minin, sasa anaingia katika kuzitaja sifa za wacha Mungu, tabia za wacha Mungu. Anasema falmuttaquna fiha hum ahlul fadhail, wacha Mungu ndio bora kuliko viumbe vyote. Inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika mbora wenu mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi kuliko wengine. Amirul Mu'minin anasisitiza hapa na kusema falmuttaquna fiha, na wacha Mungu katika hiyo dunia, wacha Mungu katika hayo maumbile ya Mwenyezi Mungu aliyowaumba na akawagawanya na kumweka kila mmoja na kila kimoja mahala pake, wacha Mungu ndio bora. Mantiquhu muswab, sasa tabia zao ni zipi? Mantiquhu muswab, matamshi yao ni kweli, wanapotamka, wanapozungumza huzungumza ukweli, hawasemi uongo. Wa malbasuhum liiqtisad, na mavazi yao ni yani, hawafanyi israf katika mavazi. Na imetajwa hapa suala la mavazi, lakini kiujumla ni kwamba wacha Mungu wao hawafanyi israfu, kwa maana ya kwamba hawapitilizi mipaka hata katika mambo ambayo yako ziada ya mahitaji yao muhimu. Maanake wakati mwingine kuna watu wanapitiliza mipaka, wanaacha kushughulikia yale mambo ya msingi, alafu wanapokuwa wamekwisha kuyatekeleza yale mahitaji yao ya msingi wawatizame na wengine, wao wanazidisha zaidi ya yale mahitaji yao ya msingi. Unakuta mtu ana nguo nyingi kupita kiasi, akivaa moja leo nyingine atakuja kuivaa baada ya miezi sita au baada ya mwaka, kwa sababu ziko nyingi sana. Ana viatu vingi, ana magari mengi, vyakula anakula vingi kupita kiasi, au anaweka vyakula vingi store kwenye friji mathalan, vyakula ambavyo wakati mwingine vinaharibikia uko store. Au juu ya meza wakati wa kula anaweka chakula wenyewe wako wawili au wanne, chakula cha watu 10-15, na vyakula ni vinakuwa ni vingi, kwa hivyo anaonja onja, vingine vinabaki vinawekwa kwenye mifuko vinaenda kutupwa jalalani. Hiyo si tabia ya wacha Mungu na wala si tabia ya wafuasi wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Na hususan ndugu zangu, tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, usio ndio mwezi wa kutufundisha sisi israf, uwe ni mwezi wa kutufundisha sisi tusiwe ni wenye israf. Na katika sifa za wacha Mungu ni kutokuwa na israf, na malengo ya saum ni kumfanya mtu kuwa mcha Mungu. Kwa hivyo tunapoelekea katika ucha Mungu tujipambe na sifa za wacha Mungu. Na katika sifa zao, malbasuhumul iqtisad, kwamba mavazi yao na matamshi yao, wanatamka maneno ya kweli. La yasduru minhum khata'un min qawlin, hawasemi uongo, wanapozungumza wanasema kweli. Lakini vile vile wanapovaa hawapitilizi mipaka katika mavazi yao. Wa mashiyuhum tawadhu, na kutembea kwao ni kwa wanatembea kiunyenyekevu, ni wapole, wanyenyekevu, hawatembei kwa majivuno. Kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyosisitiza ndani ya Qur'ani na kusema Bismillahirrahmanirrahim, wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, msitembee katika ardhi kwa majivuno, hakika Mwenyezi Mungu hampendi kila mwenye majivuno
na mwenye kujifakharisha. Mwenyezi Mungu hawapendi watu wenye majivuno na wenye kujifakharisha. Kwa hivyo katika sifa za wacha Mungu ni kwamba mashiyuhu mutawadho, wanapotembea wanatembea kiunyenyekevu, kwa maana ya kwamba hawatembei kwa majivuno wala kwa kujifakharisha wala kwa kujiona, hata kama wakiwa na uwezo. Na ndio sifa za wafuasi wa Mtume Muhammad wanavyotakana kuwa. Na wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, Amirul Mu'minin alayhi salam, wanavyotakana kuwa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inasemekana wageni walipokuwa wanaenda kumtembelea walikuwa wanashindwa kumtofautisha kati yake yeye na maswahaba zake. Na maswahaba zake wanasema kana fina ka ahadina, alikuwa kwetu sisi ni kama vile mmoja wetu, kama vile yeyote miongoni mwa sisi, hauwezi kumtofautisha kutokana na jinsi alivyojichanganya na watu, jinsi alivyokuwa mnyenyekevu, jinsi asivyo na majivuno na kujifakharisha. Katika sifa za wacha Mungu ambazo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib anaendelea kuzitaja, anasema ghaddu absarahum amma harrama Allahu alaihim wa waqafu asma'ahum ala al-ilmi an-nafi' lahum, wanayafumba macho yao, wanafumbia macho yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaharamishia, mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaharamishia kuyatizama, wao wanayafumbia macho, hawayatizami. Kama vile kumtizama imra'atan ajnabiyatan, kumwangalia mwanamke wa kando, mwanamke wa pembeni asiyekuwa miongoni mwa maharimu wako unayeweza kumuoa na bado haujamuoa, ukamtizama kwa matamanio. Wanafumbia macho mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaharamishia. Kuna mambo mengi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha, hatutakikani kuyatizama. Kwa hivyo sifa za wacha Mungu ni kuyafumbia mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewaharamishia. Wa waqafu asma'ahum 'ala al-'ilmi an-nafi' lahum, na masikio yao wanayategesha kusikiliza elimu zenye manufaa kwao. Hawasikilizi kila kitu. Wanasikiliza, wanachokisikiliza kwanza ni elimu na hekima na nasaha. Si kusikiliza mambo ambayo hayana manufaa, bali yana madhara na yanaweza yakawaharibu hata tabia zao na mienendo yao. Vijana wengi wa Kiislamu siku hizi na wasokuwa Waislamu, kutokana na kutandaa kwa utandawazi, kutokana na sayansi na teknolojia mahali ilipofikia, wamekuwa ni werevu na wataalamu wa kutizama na kusikiliza mambo yasiyofaa. Wanasikiliza miziki ambayo haina faida, haina manufaa, haina nasaha. Miziki iliyojaa matusi, miziki iliyofaa maneno ya kipuuzi, iliyojaa maneno ya kipuuzi. Miziki ambayo inaharibu maadili. Kupitia miziki hii na kupitia mambo yanayotizamwa kupitia runinga na kupitia CD mbalimbali na kupitia mitandao ya internet na vitu kama hivyo, vijana wa Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, ambapo kabla ya hapo walikuwa ni watu wenye maadili, wenye heshima, sasa hivi tukitizama tunaona maadili yalivyoporomoka.
tabia zilivyobadilika. Yote hii inatokana na kuiga utamaduni usiofaa uliotoka maeneo ya watu wasiomjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala wasiotaka kumjua, hawana haja na Mwenyezi Mungu. Watu hao wakatuletea tamaduni zao kupitia mambo yenye kuonekana na mambo yenye kusikika. Kwa hivyo ikawa jamii zetu ni wahanga wa mambo hayo. Hatimaye tabia zikaharibika, maadili yakaporomoka. Kwa hivyo hizo si katika sifa za wacha Mungu. Wacha Mungu, ili saumu yako iweze kuwa ni yenye uzito, ili iweze kuleta mabadiliko katika nafsi yako, katika maisha yako, unatakiwa ujipambe na sifa hizi za wacha Mungu, ambapo miongoni mwa hizo sifa, kama anavyosema Amirul Mu'minin alayhi salam, kwamba wacha Mungu yaghudduna absarahum amma harrama Allahu alayhim, wanafumbia macho mambo walioharamishiwa. Wayuqifuna asma'ahum 'ala al-'ilmi an-nafi' lahum, na wana yategesha masikio yao kusikiliza elimu zenye manufaa. Wanayatumia masikio yao kwa ajili ya kusikiliza elimu, kwa ajili ya kusikiliza nasaha na mawaidha, na wala si kusikiliza mziki na usengenyaji na maneno ya porojo, maneno yasiyokuwa na faida. Anaendelea Amirul Mu'minin kutaja sifa za wacha Mungu. Anasema nuzilat anfusuhum minhum fil bala'i kallati nuzilat fil raha. Nuzilat anfusuhum minhum fil bala'i kallati nuzilat fil raha. Walawla al ajalu alladhi kutiba lahum lam tastaqirra arwahuhum fi ajsadihim tarfata 'aynin shauqan ila thawab wa khawfan min al-iqab. Kwamba katika sifa za wacha Mungu, wao jinsi walivyo katika raha, ndivyo hivyo hivyo wanavyokuwa katika shida pia. Hali zao hazibadiliki wanapokuwa katika raha na wanapokuwa katika shida. Watu wengine anaweza kuwa ni mwema, anapokuwa katika shida anakuwa ni mnyenyekevu, anashirikiana vizuri na watu, anapendana na watu, lakini mara tu Mwenyezi Mungu anapomtahini na kumruzuku na kumneemesha kwa mali na watoto na vyeo mathalan, anaanza kubadilika, anaanza kuwa na kiburi, anaanza kuwapita watu kimya, anakuwa shiriki kwenye shida na matatizo ya watu, anaweka geti kali nyumbani kwake na inakuwa ngumu kuonana naye isipokuwa kwa appointment maalumu, na pia uende ukazungumzie naye biashara kubwa kubwa, mambo ya kumpa taarifa za misiba na shida za watu mitaani hataki kusikia. Hiyo ndo tabia ya watu wengi wanapokuwa hawana sifa ya ucha Mungu. Lakini wacha Mungu, kama anavyosema Amirul Mu'minin, nuzilat anfusuhum minhum fil bala'i kallati nuzilat fil raha. Wanapokuwa katika mabalaa, ndivyo hivyo hivyo wanavyokuwa vile vile katika shida. Tabia zao na hali zao ndo zile zile. Kama walikuwa wanashirikiana na watu katika shida na matatizo walipokuwa maskini na mafakiri, tabia hiyo wanaendelea nayo hata wakitajirika. Hawawi kama vile vile Mwenyezi Mungu anavyomzungumzia mwanadamu katika Qur'ani, fa ammal insan rabbuhu faqadara alayhi rizqah fayaqulu rabbi ahanan wa amma idha mabtalahu. Kwamba mwanadamu anapopewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakadiriwa riziki yake,
ikawa laba ni ndogo, sio kubwa kiasi vile, anasema Mwenyezi Mungu amenidhalilisha. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anapo mpa riziki yake ikawa ni pana, akatajirika, akawa na uwezo, sema fayakulu rabbi akraman, kama Mola wangu amenikirimu. Sawa, ni kweli Mola wake amemkirimu, lakini kukirimiwa na Mola wake na kupata riziki pana kusimbadilishe tabia yake akaacha kushirikiana na watu. Walaula al-ajalu alladhi kutiba lahum lam tastaqirra arwahuhum fi ajsadihim tarfata aynin. Na isingelikuwa jinsi ambavyo wacha Mungu katika sifa yao nyingine walivyokuwa wanatamani akhera, isingelikuwa ni Mwenyezi Mungu kwamba amemkadiria kila mmoja umri maalumu wa kuishi. Kama ni miaka 70 lazima aishi miaka 70, kama ni 60 lazima aitimize. Isingelikuwa namna hiyo, lam tastaqir arwahuhum fi ajsadihim tarfata aynin, roho zao zisingebakia katika miili yao hata kidogo. Limadha, kwa nini? Shauqan ila thawab, kwa sababu ya kutamani yale malipo mema watakayoyapata kwa matendo yao mema walioyatenda hapa duniani. Wa khaufan min al-iqab, na kwa ajili ya kuogopa kwamba wanaweza wakatenda maovu Mwenyezi Mungu akaenda kuadhibu na akawaingiza katika ule moto aliowaandalia watu waovu, ambao wanasema alaiha malaikatun ghiladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, moto ambao una malaika wakali wenye nguvu wenye kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu, hawamuasi Mwenyezi Mungu anapowaamrisha na wanatekeleza kila wanachoambiwa. Wakiambiwa khudhuhu faghulluhu, mchukueni mumfunge kisha mumtumbukize katika moto wa Jahannam katika minyororo, wanatekeleza mara moja. Kwa hivyo wacha Mungu wanapofikiria mambo kama hayo, na wanapofikiria pia naimul janna, neema za peponi kwa wale watu wema, wanakuwa wanatamani wasingeishi hapa duniani. Na ndio hao hawa wanapoomba dua zao wanasema waj'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal wafata rahatan li min kulli sharrin, kwamba ewe Mwenyezi Mungu fanya maisha yangu kuendelea kuishi kwangu duniani iwe ni kuzidisha khairi, na nikifa iwe nimepumzika kutokana na shari. Wa sallallahu ala Muhammad wa ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu, tunaendelea na kutaja sifa za wacha Mungu katika kipengele kinachofuatia. Hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum.